Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Karibuni katika ibada yetu ya misa ikiwa ni Jumapili ya tano ya Kwaresima. Na katika Jumapili hii tunaendelea kujitayarisha vema tukikaribia sikukuu ya Pasaka, yaani ufufuko wa Kristo. Na basi masomo yetu inatutayarisha kuangazia na kuangalia juu ya ufufuko, na hasa pale Kristo alimfufua Lazaro, na hapo akadhibitisha wazi na vile vile akatangaza yeye ndiye ufufuko na uzima. Na basi sisi tu wa Kristo, na kipindi hiki ni kipindi cha Kwaresima, kujirudi, kutoa yale mambo yote maovu na kujiwekea yale yote mazuri yanayoweza kutuletea uzima huo na ufufuko. Tuombe pia kwa hili janga la corona liweze kupata suluhisho na madawa, ili watu wa Mungu kote duniani waishi kwa afya njema na furaha, na kurudia shughuli za kawaida, na hasa kurudia ibada zetu za Jumapili na za mambo yote ya imani na kanisa. Tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kumtolea Mungu sadaka hii takatifu. Na kuugamia Mungu Mwenyezi, nani ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu, na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Ewe Bwana Yesu Kristo, mwana wa pekee. Ee Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba. Mwenye kuondoa dhambi za dunia, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za dunia, pokea ombi letu. Ewe mwenye kuketi uume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako mkuu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amin. Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, tunakuomba utusaidie tuwe na mapendo kama ya mwanao aliyeipenda dunia hata akajitoa auawe. Tunaomba hayo kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Somo la kwanza. Somo kitabu cha Ezekieli. Sura ya 37 mstari wa 12 hadi 14. Bwana Mungu asema hivi: Tazama, nitafunua makaburi yenu
na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu. Nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati. Zaburi 130. Maneno ya kiitikio. Kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana usikie sauti yangu. Masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu. Kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Nimemgoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamgoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Naam, walinzi waingojavyo asubuhi, Israeli umtarajie Bwana. Kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote. Kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Somo la pili. Somo katika waraka wa mtume Paulo kwa Warumi. Sura ya 8 mstari wa 8 hadi 11. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Tusimame kwa shangilio. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima, asema Bwana. Yeye aniaminie mimi hata kufa kabisa, hata milele. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Na somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Utukufu kwako, e Bwana. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha, dada yake.
Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu. Akamfuta miguu kwa nywele zake, abaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale waugu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye mpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia, alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na ugu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, jusi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana ni 12. Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Bali akienda usiku hujikoa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nitakwenda nipate kumuamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake. Na hao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwapo huko ili mpate kuamini, lakini natwendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pasha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku nne. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili mbili hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya nduguyo. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuko na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokuwa atakufa, anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, Bwana wa Mungu yule ajaye ulimwengu. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamwita ugu lake Mariamu faragani akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia, aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwamo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Akamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Bali wengine nao wakasema, je, huyu aliyemfungua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali ya kiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburini. Nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiniamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliye nituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sada miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwashe aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Injili takatifu ya Bwana. Sifa kwako e Kristo. Katika Jumapili hii tunapokaribia kusherehekea siku kuu ya kufuka kwa Bwana, na tunapokuwa katika hii Jumapili ya mwisho ya Kwaresima, tumekuwa tukitembea na Kristo huku akitufundisha mambo mengi ya kuweka misingi yetu katika imani ndani yake. Na mambo yale yamekuwa akitufundisha kama vile kuongezea hali yetu ya kusali, kuongezea hali yetu ya kuwasaidia wenzetu kwa matendo ya huruma, kuwa fikiria wale wengine kwa njia zozote zile, na hasa katika wakati huu dunia yote inafadhaika kwa sababu ya janga la corona, na watu wote wanashukurika kwa maombi. Tuko na sababu pia ya kuongezea sala zetu kwa hili janga lililotupata katika dunia nzima. Vile vile tumeulizwa kufunga. Ndivyo kipindi hiki cha Kwaresima kinajulikana kwa mfungo ama fasting, kana kuima kunyerekia. Na basi tukifanya hayo na tukiyafanya kwa upendo, Mungu wetu naye atatuhurumia na ataweza kutusamehe makosa yetu na vile vile kututia neema yake ndani yetu, na pia tutubu dhambi zetu, tuweze kusameheana, kurudisha uhusiano mwema katika familia, katika jirani, kanisani, na hali zozote zile tunahusiana na watu kwa njia nyingi, hata vile kazini, kwa biashara, kwa uongozi, na hali hizo zote. Na Kristo wetu leo anatufundisha juu ya kumtumainia. Kuna mambo mengi katika hii dunia yanarudisha matumaini yetu chini. Mpaka hata wakati huu tukisikiliza nyaja mbalimbali, watu wanalia na wengine kwa kupoteza matumaini wanauliza, Mungu yuko wapi katika janga hili? Mungu yuko wapi katika haya mambo tunakumbana naye? Na sio tu kwa wakati wa janga hili, lakini hata katika mambo yetu ya maisha. Kuna wakati wewe kama Mkristo au mimi kama padri ama mtu yeyote yule kule, tunasongwa na matatizo ya aina nyingi. Na shida hizo zinakukumba ni za kibinadamu. Kila mtu anapitia mambo haya magumu.
Na sasa kila kitatusaidia ama usaidizi wetu unatoka kwa Mungu. Tunasema haya tumeyaona, tumeyapitia, lakini sio sisi peke yetu, kuna wengine wamepitia mengi hata magumu. Na kwa hivyo inatubidi hata kama hayo mambo yako mbele yetu ni magumu, inatuita kutegemea Mungu. Na katika Biblia yote na katika historia ya binadamu, wale wote walimtegemea Mungu, hakuna watu ambao hawakupata jawabu, hawakupata suluhisho ya shida zao. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema, na kama vile tumesikia anatuonyesha fadhili zake, na fadhili hizo ama wema wake, neema zake anatuonyesha kwa sababu anataka sisi wote tuokoke, tusije tukaangamia, lakini tupate maisha ya milele. Na amefanya hivyo kwa sababu ametuonyesha kwa mfano. Anamfufua huyu Lazaro ambaye alikuwa amekufa na kukaa kaburini kwa siku nne. Na dada zake walikuwa na hofu sana, na walikuwa wamefadhaika, wamelia siku hizo zote. Na vile vile watu wa kijiji, kwa maana walimpenda huyu Lazaro na waliwapenda dada zake na familia hii, waliweza kufadhaika pamoja nao. Na kilio kikawa kingi sana, wakimulilia Mungu na kujiuliza maswali. Naye Kristo alipofika kule na kuona hali ile ya hofu na kufadhaika na kilio, naye kama binadamu akaguzwa rohoni mwake na akalia. Na kilio hicho chake kinatufundisha ya kwamba anahusunika kwa sababu ya shida zetu, kwa sababu ya unyonge wetu, kwa sababu ya yale magumu tunayoyapitia. Na sio kuhusunika pekee, lakini anaona ni fahari yake au ni jukumu lake kusaidia na kuleta matumaini. Na baada ya kufanya hivi, baada ya kumfufua huyu, tunaona matumaini ya watu wote inaanza kurudi na wanaanza kumuamini. Na wengine wanajiuliza maswali, tumesikia amefanya mambo mengi ya miujiza, hata kuponya yule kipofu. Alishindwa tu kumfufua huyu rafiki yake na rafiki wa familia ile alikuwa anawapenda. Na watu wengi kujiuliza maswali, leo wamepata suluhisho, kwa sababu uhusiano na Kristo si uhusiano wa bure. Wale wote ambao wamefanya urafiki naye hawawezi kulia kamwe. Watapata matatizo, watapata shida kama mtu yeyote yule, lakini Kristo wakati wake ataweza kuwasaidia. Basi Wakristo wapenzi, hata tunapoona vile hatuwezi kuhudhuria ibada ya Jumapili kwa kanisa kwa sababu ya hili janga la corona, tuko na furaha ya kwamba kupitia teknolojia na kupitia ujuzi wa binadamu ukipewa na Mungu, tunaweza kupata haya masomo na kufuatilia ibada vema katika hii mitandao na teknolojia. Basi tuendelee vile vile kutukuza Mungu kwa hizi nafasi ametujalia za kuweza hata kama tuko nyumbani kuweza kuhudhuria ibada kwa kiroho. Na huu ndio wakati vile vile tunapofuata hii misa tukiwa majumbani kwetu kupitia vyombo vile vyote vinavyoweza kutuletea habari hii jema, tukumbuke ni wakati tumetenga kwa ajili ya kanisa. Tunaposikiliza tutulie kama tulivyo kanisani, tuweze kusoma masomo haya, tuweze pia kutafakari
juu ya siku hii ya Bwana, na vile vile tuweze kuiheshimu kama vile wakati wa kawaida tunafanya. Na Mungu wetu tukifanya hivyo atatubariki, na vile vile atapokea dua zetu na maombi yetu. Tuendelee kujiombea, tuendelee kuombea nchi yetu, kuombea dunia yote, kuombea kanisa na kuombea mahitaji yetu yote, ili Mungu wetu mwenye huruma atusaidie na tuokoa kutokana na janga hili na shida zingine. Na vile vile tumuombe Kristo aliyemfufua huyu Lazaro atufufue katika unyonge wetu, katika vivo vyetu, kutokana na mambo yale yote yanayotukumba. Na vile vile tukakaa kama watu ambao hawana uhai ndani yao, lakini Kristo mwenye huruma atatufufua, na tukifuka pamoja naye tutakuwa washindi. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Amina. Basi sasa tujitayarishe ili tukiri imani. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa. Akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu wa hukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu, Katoliki na mitume, na ugama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na kujia na mfufuko wa wafu, na uzima wa milele ijayo. Amen. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba kwa ajili ya kanisa, tukimuombea Baba Mtakatifu wetu Francisco na baraza la maaskofu wote duniani, ili wanapoliongoza kanisa lako takatifu, sisi wafuasi wako tuweze kufikia ufalme wako. E Bwana, tunakuomba. E Bwana, tunakuomba utusikie. Sala zingine. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya kipaji cha uhai ambacho umetukabidhi. Tunakuomba uendelee kutupa imani katika maisha yetu, hasa wakati huu ambao tumekumbwa na janga hili kuu la corona. Kama vile ulivyoweza kumfufua Lazaro na watu wao walikuwa wametupa matumaini, tunakuomba uweze kutupa nguvu ili tuweze kukutumainia wewe tu ambaye ndio suluhisho la maisha yetu. Tunaombea wote ambao wameathirika kwa njia moja ama nyingine. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kuwashukia na kukaa pamoja nao, na ili waweze kuendelea kukutumainia, ili waweze kukujua, kukupenda na kukutumikia tukiwa hapo ulimwenguni, na ili baada ya maisha ya hapo ulimwenguni tukaweze kuishi pamoja nawe.
Bwana tukuomba utusikie. Bwana tunakuomba utusikie. Tuombe vile vile watoto na wakongwe ambao hawana nguvu ya kujikinga kutokana na yale mambo tunafundishwa kuangalia, ili Mungu mwenyezi kupitia kwa mikono yetu na usaidizi huo tuweze kuwaelekeza, kuwasaidia kwa mapendo na kuwalinda, ili janga hili lisije likawatatiza. Bwana tunakuomba. Bwana tunakuomba utusikie. Na basi tukinye kidogo kwa sala kwa roho zetu, kwa mahitaji yale yote tuko nayo kama Wakristo. Kwa mahitaji haya yote ya binafsi, Bwana tunakuomba. Bwana tunakuomba utusikie. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Ya Maria, moyole mwega, mwadani yari nawe. Weole mwadime kure ya kaote, nerisi mwana wada ya kure mwadime. Maria, mwode mwina wakia, ikutoware yule hia, yule hile ya ukwa kuitu, nekotu ike mwini. Mungu, ulie makibirio na nguvu yetu, ulie asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili haya tunayoomba kwa imani, tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mkate huu tunao kutolea. Mkate huu ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu. Tujaliwe uwe kwetu mkate wa uzima wa milele. Tukuzwe Mungu milele. Tukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea divai hii tunayo kutolea. Divai hii ni tunda la mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu. Tujalie iwe kwetu kinywaji cha roho. Tukuzwe Mungu milele. Saleni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. Mungu Mwenyezi, utusikilize sisi watumishi wako uliotujalia kujua dini ya Kikristo. Ututakase kwa nguvu ya sadaka hii. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni mema na haki. Kweli ni mema na haki. Tukushukuru daima na popote, Bwana Baba moyo wa Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kama mwanadamu alimlilia rafiki yake Lazaro, na kama Mungu wa milele alimfufua kaburini. Yeye alituonea huruma sisi wanadamu,
akatufikisha kwenye uzima mpya kwa makubwa matakatifu. Kwa njia yake jeshi la malaika wa kuabudu wewe mtukufu na kufurahi milele mbele yako. Tunakuomba uamuru sauti zetu ziungane nao tukisema pamoja kwa shangwe: mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana kweli mtakatifu na shemishemi ya utakatifu wote, tunakusihi utakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema: twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema: twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tangaze fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu mkuu Anthony Muheria na watumishi wako wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mshuba wake, mitume wenye heri, Mtakatifu Yosefu Kafaso msimamizi wetu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, na kuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, ewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. Na sasa kwa imani tusali kama alivyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote. Tujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako. Tusifadhaishwe na jambo lolote. Tujalie kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na washieni amani, na wapeni amani yangu. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Iwe pia nawe. Takiane amani. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani. Huyu
ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Maji ya ubavu ya Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche. Usikubali nitengane nawe, na adui muovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze. Milele na milele, amina. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote, milele na milele. Kwa ajili ya wale ambao hawakuweza kupokea kwa sababu ya ile hali ilivyo, kwa kiroho tumempokea Kristo na tutaomba katika roho zetu. Bwana asema, kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba tuwe tumeungana naye daima, yeye ambaye tunashiriki mwili na damu yake. Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Basi tunatoa shukrani kwa wote kufuatilia ibada hii, hata tukiwa nyumbani kwetu. Tuendelee kuwa na matumaini ya kuwa Mungu yuko nasi, na hata hii ikiwa ni siku ya Bwana, ako pamoja nasi na anasikiliza sala zetu hata tukiwa nyumbani. Na tufanye familia zetu kuwa kanisa dogo sasa, na hasa siku hii ya Jumapili. Na sivyo siku zingine vile vile tupate nafasi ya kumuomba Mungu wetu baada ya shughuli zetu za kila siku, ama vile wanafunzi wanavyoendelea kusoma na kufanya revision wakiwa nyumbani, kina baba kina mama katika kazi zao za kuwatunza watoto wao, na sisi wote katika ile shughuli tuko nayo, tumuombe Mungu wetu awe pamoja nasi na tusije tukapoteza matumaini. Basi tunawatakia siku njema ya Bwana kutoka hapa parokia ya St. Joseph Kafaso Kimomo. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endeni na amani kumpenda Mungu. Ibada yetu ya misa imekwisha. Tumshukuru Mungu. Thank you.
Peter.